ambao niliambiwa kwamba nenda waambie. In that situation that I was told to go and tell them. Sikuwa na nguvu baada ya kuja kanisani. I didn't have strength even to come to the church. Nilikuwa napatana na marafiki zangu. I was meeting my friends. Wengine nilikuwa nawaambia. Some of them I was telling them. Wengine sikuwaambia. Others I didn't tell them. Nikafika tarehe 18 mwezi. When it came to 18th of August, nikarudishwa check up. Then I was taken back for check up. Nilifika katika line ya kuona daktari. When I reached the place where I was to see the doctor, manabii wakatokezea mbele zangu. The mightiest prophets came from the front. So pale nilikuwa na wasiwasi. Then when walikuwa wamekaa karibu na mimi, at that point I was so much afraid because those who were stepped before, near me, wakaita daktari, they called the doctor, nikapelekwa ndani. Then I was taken inside. Then akaniambia kwamba, then I was told, huyu ni kama kichwa itaruka lakini atakuwa sawa. It's like he will go mad but he will still be okay. Tena pale pale kwa room tena, manabii wa Bwana akatoka tena mbele yangu kwa kona. At the same time in that room, the mighty prophets of the Lord came from the corner. Mbona hauambii? Tena hiyo time nikashtukaza, nilikuwa katika hali ya kutetemeka, nashikwa mkono na nikashikwa, nikafungwa mkono pale kwa room ndani. At that point I was tied up my hands and then I was taken inside the room. Tena manabii anakuja mbele yangu, nimekuambia nini? And again the mighty prophets came before me and told me, what did I tell you? Nenda waambie. Go and tell them. Watubu. They repent. Watembee kwa utakatifu. They walk in righteousness. Bila utakatifu. Without righteousness. Wataenda penye ulikuonesha. They will go where I showed you. Then wakaniachilia. And then they left me. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So what Brighton is telling us, kile ambacho Brighton anatueleza, is that 1 month after he had left the hospital, ya kwamba mwezi mmoja baada ya kutoka hospitalini, he had an appointment, alikuwa na maagano, in an outpatient clinic, katika kliniki ya wanaotibiwa na kwenda nyumbani. So he's telling us while he was queuing, kwa hivyo anatuambia wakati alipokuwa amepiga foleni, to await for his turn to enter the doctor's room, akisubiri wakati wake na kuingia katika chumba cha daktari. That is when the two mightiest prophets of the Lord appeared to him. Ndio wakati manabii wakuu zaidi wa Bwana walimuonekania. And again, na tena, while he was inside the doctor's room, alipokuwa ndani katika chumba cha daktari, again they appeared to him. Na tena wakamjia. So while he was in the doctor's room, alipokuwa ndani ya chumba cha daktari, because of that fearful sight that he was beholding, kwa sababu ya yale maono ya kuogofya ambayo alikuwa anakumbana nayo, for him he was crying, kwake yeye alikuwa akilia, and he was making noise, alikuwa akipiga kelele. But for the caretaker who had accompanied him, lakini kwa yule mlinzi ambaye alikuwa ameandamana naye, and the doctor who was in that room, na daktari aliyekuwa ndani ya chumba, they thought that he was losing his mind, walifikiri kwamba alikuwa akipoteza akili zake. Because they kept on saying, kwa sababu walikuwa wakisema, he'll just be alright, it is like he's getting out of his mind, atakuwa tu sawa, ni kana kwamba anatoka katika akili zake. But for him, lakini kwake yeye, he had a life vision, alikuwa na maono ya kihalisia, of the mightiest prophets of the Lord, ya manabii wakuu zaidi wa Bwana, present in that room, wakiwa katika chumba hicho. Hiyo wakati nilikuwa nikipiga nduru, nasema ndo amekuja, nasema ni nani? At that time I was making noise and saying he has come, and so they were asking, who is this? Naambia mniache niiname, wananishika mguu, amenifunga. I was telling them, leave me alone so that I can bend. They were tying my hands. Then manabii anasema tu, mbona uambi? Hiyo wakati niambia tu, mbona hauambi? At that time they were asking me, why are you not telling them? And I was saying, he has come. So they were asking me, who is this that has come? And they were saying, he's losing his mind but he'll just be okay. And at long last I went back home. Kufika tena usiku, when it reached at night, kanaambia waambie. They told me, go and tell them.
The way I told you, if you don't tell them, they'll go where I showed you. That was on 18th. I was still very weak. Sunday, next week, 22. It came to Sunday the following week, around 22nd. Peter alinibeba mpaka hapa na kwa pikipiki lake. And then Peter took me on his motorbike. Hiyo ndio wakati ambao maskofu walikuwa wametoka kwa manabii wa Bwana. That is when the bishops were coming from the mightiest, mightiest prophets. Tukashiriki meza la Bwana. And then now we shared the Lord's table. Ilikuwa nimekaa pale. I was seated somewhere there. Then nika mwili wangu wote ukakuwa maji. Nika sweat, maji yote ilikuwa inamwagika tu. I sweat a lot until my whole body became watery. Le askofu wa Bwana alifika karibu na mimi. And then the bishop of the Lord reached near where I was. Akanipea keki. So he gave me a cake. Nilimaliza kukula keki. When I finished eating the cake, mwili wangu ukakuwa sawa. And then my body was okay. Nikatoka kwa mguu kutoka hapa. And then I came from that place mpaka Annex. I went to Annex. Nashukuru Mungu sana. I thank the Lord so much. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So in conclusion, kwa hivyo katika kutamatisha, he's saying, anasema, that following that accident, ya kwamba kufuatia ajali hiyo, he was very weak. Alikuwa mnyonge zaidi. He stand. Hangeweza kusimama. He could not walk without support. Hangeweza kutembea bila kuegemeza mahali, bila kusaidiwa. He could not follow any other activities that sustain life. Hangeweza kufuatilia ama kufanya chochote ambacho kingeweza kustahimili maisha. And sometimes he would convulse. Na wakati mwingine angezirai. Up to that time, hadi wakati huo, when the senior deputy archbishop, wakati naibu askofu mkuu za wangazi came back from the presence of the two mightiest prophets of the Lord in Nairobi, alipotoka kwa manaibu wakuu zaidi wa Bwana kule Nairobi, and that was in August 2022, na hiyo ilikuwa mwezi wa 8 tarehe mwaka 2022. The particular day was on Sunday 22nd, siku yenyewe ilikuwa Jumapili tarehe 22. If you can remember very well, ukikumbuka vizuri, we partook of the Lord's table. Tulishiriki meza ya Bwana. Whereby tea had been prepared. Ya kwamba chai ilikuwa imeandaliwa. And some cakes. Na keki. And immediately after he partook of that, na haraka baada ya kushiriki hayo, strength came back to his feet. Moja kwa moja alisimama kwa miguu, nguvu zilirudi kwa miguu yake. On that day when he came, he was supported all the way from the gate to the altar. Siku hiyo alipokuja alisaidiwa na madaktari kutoka kwenye lango. But going back, he went back walking to Annex. Lakini akirudi, alirudi kule Annex akitembea mwenyewe. So we give all the glory to the Lord. Kwa hivyo tunampatia utukufu Bwana. But I want us to know. Lakini nataka tujue. That we are living in very fearful days. Ya kwamba tunaishi katika siku za hofu zaidi. And the Messiah is about to come. Na Masihi yu karibu kuja. So let this be a warning to us. Kwa hivyo hii liwe onyo kwetu sisi. That we must prepare. Ya kwamba lazima tutubu. And walk right with the Lord. Na kutembea sawa na Bwana. Be blessed. Mbarikiwe.